Very good afternoon and welcome to the Touchline. This time round, we're going to speak about a tournament that has been happening for the previous several years in the name of Kothbiro tournament, happening in the estates and of course bring a lot of fans together. And this time round, as we speak, I think it's entering quarterfinal stage and we have tournament director in studio in the name of Paul Polosa. Polosa bana, vipi? Poa sana, bro. Happy New Year, bro. Happy New Year. Niliona launch hadi mnaleta former PM. Hey, former PM anapenda ball na ilikuwa poa sana kumleta kwa ground hapo. Yeye aliongea vitu mingi sana za football na vitu za tusaidia tuseme in case ataingia. Yeye aliongea kusuma ground kugrabiwa afu kama hizo atazireclaim. Afu pia ameshacheza kwa hiyo kiwanja anaijua. So at least ilikuwa ni pressure kwa naye pale. Niliona akipiga ball akiwa hapo na kina Ladwa, kina Kamanda, but sasa state of the facilities, iwani grounds. Mimi nimekuwa hapa mara mingi, tumekuwa hapo na wewe nikiwatch game, nikikava. How venye hiyo ground itakuwa refurbished? Ndio tunasema tuna hope mambo itakuwa poa kabisa. Tunajua elections na come. Sonko alijaribu lakini haikuanza hata. Ilikuwa ni anze na ground ya Ziwani alafu ndio ende Dandora. Sasa sijui libadilishwa wapi katikati ya hiyo. Kiwanja kilikuwa ikuwe itengenezwa kwanza ilikuwa kuni ya Ziwani. Kidogo tukasikia wamepeleka mpaka huko pande ya Dandora na tulikuwa na ilikuwa imesemekana viwanja tano, nakumbuka kuna sijui Kimbuini, kuna ile inaitwaje pale Woodley. Yes. Hizo ni viwanja kati ya zile zilikuwa zimesemekana zitakuwa zinatengenezwa na county, lakini tukaangalia kuna scandal ilifanyika pande za Dandora. Nimesikia hiyo kiwanja iko fit kwa inaweza collapse, watu wanaweza umia ikitumika vile iko. So kesi iko bado, unasikia iko kuna mali kesi iko adui kwa aje, lakini Ziwani tuna hope mambo itakuwa poa sana. That's why tuna maintain gila zima to host your game tu hapo. Ken, you know this is a season for elections and politicians are coming on board. Just like you were joking off air that politicians have started calling and picking calls at the same time. You know they are making a lot of promises and Kothbiro's championship has brought a lot of politicians on board and it's a season of promises. How can we follow it up to the latter to ensure that, you know, they are met? I think the follow-up is so hard to because we've seen it will happen again, you know. After 5 years when they're seeking office, they'll do all this PR, they'll try to talk to a lot of these teams, visit tournaments. But I think if it happens to you, you know, if you're a player, you're participating, then, you know, you just have to reap the benefits then and hope for the best, because the promises of a long-term sustenance of better pitches and all that, you know, we've had them again and again and again. So by the way, ushaenda Kothbiro game yote wewe ni mse unachezanga mtaa nini, nimesikia sasa hivi ukisema mpatane ligi ndogo. Ushaenda tone ya Kothbiro? This genio, but nimeenda tu Chris Darling peke yake. Oh, umeenda Chris Darling pale Woodley? Yeah, hapo Woodley. So Polosa, imefika stage gani sasa hii? Iko quarters? Last 16 ndo bado zinakatika ndo tunaendelea, lakini tuna hope hiyo weekend hiyo nyingine ya mwisho wa Saturday hii mwisho wa mwezi ndio itakuwa ni finals hapo. Lakini tunashukuru sana sponsorship tumepata poa, facilitation kutoka kwa Richard Ngatia, Chambers of Commerce ndio president, na at least kuna vitu zinasonga. Kukalasia vile ilikuwa last season tupata Betmoto iko sponsorship nzuri, lakini uzuri tulimaliza tournament. Alafu nakumbuka pia SportPesa walikosa kulipa do, lakini at least walitoa half tukamaliza deni zetu. Juu kwa watu kwa na invade pitch, watu kwa na ribu game, juu walikuwa na daido ya ile the editions zao zingine. Kwa hivyo tukiangalia sasa hii at least mambo iko poa, tukisonga mbele. Alafu nikuongeza tu kitu kidogo hapo, kuna app tunatengeneza inaitwa kothbiro.ground.co.ke. tunataka kuweka vitu kwa mtandao. Ukiangalia Kothbiro hizo miaka zote, hizo jua top scorer alikuwa nani, yani kuna vitu mingi hapo haziko. Tunataka tuingie digital, yani tuingie data unasema sijui the new oil wanasema hivyo. So ukiangalia data, tukiona data ya pale wachezaji wanaweza chukuliwa pale, mtu atakiwa inchi yote anaweza kuna mchezaji pale Kothbiro na akamchukua. Nakumbuka kuna mchezaji wa Bonventure Maruti, nakumbuka tu. Namjua kama player wa national team. Alikuwa utalii kam drop, ikasemekana yuko fit, akaja Kothbiro akakuwa top scorer. Gurumaya akamchukua, akumaliza season Gurumaya, akachukuliwa kaenda Europe. So ukiangalia hizo timu zetu za Kenya Premier League, ukiangalia Gurumaya FC Leopards, kuna kitu inaitwa solidarity fee. Unajua kuna mali mchezaji ametoka na hiyo pesa inafaende mali huyo mchezaji huko, unaona. Sasa huyo mchezaji mali ametoka, inataka hiyo timu ipate at least do. Sasa unajua kama amecheza pale Ziwani, hiyo timu inaweza mu access direct Ziwani, hata asubuhi na kurelease hiyo funds, ndio utakuwa umemchukulia pale directly mpaka uende Kenya Premier League, ndio mchezaji achukuliwa aende labda Europe. Sasa tukiweka vitu
online, tuweke data ya wachezaji, vitu kama hizo zinaweza saidia sana kutukumarket tu wachezaji direct. So nikiwa na Android kangu pale Play Store na download to app Kubiro, naona team profiles, ma fixtures, results, players, kila kitu, player, sponsor ni nani, matches pia tutaweka hapo. Ukiangalia hizi timu za mtaa, hizi majezi tuli try na timu moja inaitwa Nyoi, ilikuwa very popular, ilikuwa very successful, waliuza majezi hapo tao moja. Kusa kujenga jezi kama. Unakumbuka Nyoi si at some point ilishinda tuona. Wanyama kichezaga Nyoi nakumbuka. Yes. Sasa unajua tutajaribu ku, unajua football ni sports, ni business. True. Na kuna vile tunaweza anza tu polepole na tukafika pale. Unaona hivi tuna mismanage sport. Ukiangalia kama umetumwa siku sasa kuhusu viwanja. Viwanja zitengenezwe na mapoliticians, lakini ukitaka kutengeneza kiwanja labda mpata mtu huko kando hata kubali utengeneze. But tutafuta tuangalie sahi curriculum yetu ni CBC and talent based. Kwa hivyo tukiangalia governor fikiri watafikiri ikiwe successful itabidi infrastructure iwe poa. So una hope mambo itakuwa poa vile tunasonga mbele. Kwa hivyo tunalia na politicians sana ndio, lakini kuna wale wabana, kuna wale wazuri. Lakini tukiangalia kama government inaleta CBC talent based, atakuwa na choice but ku develop infrastructure ndio zile run smoothly kila kitu iende poa. Hiyo innovation ya app Ken ni poa, kwa sababu hata as we speak right now kuna KPL clubs, majority of them hazina app, wezi view standings, wezi ona results, wezi ona team pro, players na profile ya ma players, wezi ona ya details za team. Na unajua pia kuna mtu mwenye anataka tu aende FC Leopards a download angalie. So it means hiyo innovation itasaidia, itasaidia sana juu pia ukiangalia hizi tunakayo Kothbiro na fan base yake ni ile iko always to on. So kitu kwetu rahisi wetu, hata kama miss game juu ya job nini, unaingia tu hapo na angalia huyo alitupigia bao nini, at least na kumo familia na timu na support pia. Si lazima uende kila saa grow ulizie ni nani amefunga. Yeah. Na pia wherever you are, unajua hiyo ina open gate, like wherever you are in Kenya, unaona unahitaji tu connection, udownload hiyo app, ujue Kenya ina happen Kothbiro. So hiyo itawa boost sana. Itawa boost sana. Na Kothbiro, at some point you are on the verge of, you know, not existing anymore due to sponsorship. Nakumbuka hiyo time SportPesa wakitoka, teams zinasumbua azijalipwa, teams zina invade pitch juu ya azikulipwa na kuna next championship inaendelea. This time round naona kuna team tena imebaniwa. Is it for the same reasons? Hao ni wanaitwa Dallas, hao ni walikuwa walichukua last year, watu walikuwa na misbehave, unaona player mchezaji na kuna vitu vingine hazikuwa acceptable kwa yeye, especially kwa dunia ya sasa hii. Unaona impunity ilikuwa pale, ilikuwa hatuwezi vumilia, na tukatushaweka on notice wa behave ama vitu zimechange, watu wanafaa kuchange. Unajua kikitambika kwa bilioni ya kuleta watu pamoja, sija kuonyesha vilendo. Unajua boxing kuliko zaidi ya watu wengine, ni wale vijana ni pande ya Dallas huko, ni watu wa boxing inajulikana, na ni sasa hiyo ilikuwa ni football inachezwa. Oh, by the way, Dallas iko associated na boxing. Yeah, so walikuwa najaribu, kuna player hapo alimisbehave tena sana, tulibidi tufanye hivyo. Na so far progress iko aje? Teams zenye zimeparticipate this edition ni ngapi? Unajua mimi nimekuwa Western, by the way, nikaona ma tournaments kadhaa, nikaona pale mtaa, kwanza timu ya mtaa ilishinda 1 million kwa Kileo Malala Super Cup in the name of Munami FC. Nikaenda kwa Karamoja huko Malava, nikaona Samithi ikishinda championship, ikishinda 350. Prize money by the way iko hapo? Prize money iko, ni itakuwa ni 300,000 kwa number 1 ikina down. Ah, mtakuwa but hiyo prize money mara mingi imekuwa ikileta shida. Tukishapia na pesa, watu wanaona wanakosana, timu inavunjika, next year huwaoni Kothbiro. Hiyo pesa inakosanisha watu. So ndio tukasema tunataka tulete vitu mingi sana kwa Kothbiro, tujaribu pia tufundishe, unajua pia rules za ball, marefari upelewa mbio sana, juu watu wajua rules za change za football. Tunataka yani tu empower watu waweze kujisustain. Longevity, kukwena long term plans. Lakini timu ya last year wamefanya mradi mkubwa sana ya Shauri Moyo, alianzisha mradi na hiyo pesa yao, hakuko sana, but juu tukuwa tunaongea kusio maneno saa yote. Juu unapata timu ikishinda Kothbiro, unapata mtaa wanakosana, mwingine amechukua zaidi ya mwingine, vitu kama hizo, wali sijui mafano nataka yao, vitu kama hizo, mtaa mtatu hizi vitu. Sasa tunasema sisi tunataka tujaribu tubalishe football kivingine, unaona. Juu hii ni sport ina domob sana kwa dunia, bora ukimanage tu poa. Ukiangalia numbers wale watu wanachukua pale ni wengi, na tukiangalia hapo tukitapi na hapo tujipange tu vizuri, kile kitu kitakuwa sawa. So which means progress inaendelea vizuri, but in discipline you are not tolerating. And considering this tournament happens in Islands, na unajua Islands football passion iko on another level, vijana wanapenda ball, wanajitolea, hata ukikuja game kume
kujaa kujaa. Mm. Pia crime rate, unajua it's a national disaster, iko ati ni area fulani peke yake. Kabisa. Hii tona imesaidia aje kusaidia vijana, unajua ile... Hiyo tona imesaidia vijana sana, ukiangalia wale vijana wanacheza ball pale, makocho vijana tukona ziko, kisibu, makocho wanakujaga pale, na wale wagoro walikujaga wote, na kubatisha kwa na simbu hapo, makocho kuja pale na unaona game. Na inapata vijana wanapata nafasi kwenda national team. Alafu uzuri wa kudhibiti ndo tulisema hatutazuia mtu wa national nini wa Kenya Premier League kucheza. Kwa the best amu ucheza against the best. Na ukipata kwa team za Premier League pale watu kujana watu wengi wa Premier League ufungwa washindagi game. So tumejaribu tuzuie hizo ya kwa. Alafu business community ya ziwani pale iko poa kabisa. Watu wanauza vitu. Ukiangalia utaona yeah, naona mamaji hapo nini biscuits njugu kabisa. Alafu kuna watu unakutana nao December peke yake time ya kutubiri. Watu wanakutana, so it means pia ni opportunity nzuri ya kupatana na msemo wenye mmekaliana for long kabisa kabisa, ni place poa ya kukutana. Ken, yeah. Unaona hizi ma championships zikuwe all over Nairobi kidogo zinasaidia, though pia kuna wale wasenyo wako post to hizi matona juu players wa KPL wanacheza wanachukua msee mwenye ako huko estate anasema that opportunity is meant for me but a KPL player is participating in this championship. But unajua always like push away cause ni passion tu. Unapata ukipata hii tournament inachezwa tu kila mwaka utapata players kadhaa hapo NSL KPL, always kosa kwa tournament mingi juu wanapenda ball na hizi tournaments zinanga like restrictions mingi hazina sijui lazima team at rules azine unapata sika KPL unapata ni kitu tu ya watu wa mtaa imeanzishwa for long, watu wamezoea, imekuwa kitu sasa tu ka culture. Mnajua hii time of the year hii grao aso anakuja tucheze hapa, so mnajipanga hata before, so hizo tuna zikiendelea ku pop up more, ziendelee kupata better sponsorships, itakuwa very good juu pia ball who grow na tunaka hizo zenye wasana fight queen kila mwaka. Let's take a short commercial break, then we will be back shortly.